Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Kwa hiyo kikwazo namba moja, dhambi. Kwa hiyo ndugu watajikuta mwelekeo wao kumbe ulishalibika, walishakengeuka, lakini waliendelea kutoa pepo, wakafikiri kutoa pepo ni tiketi ya kufikia hatima njema. Kutoa pepo hakukupi kufikia hatima njema, wala kutoa unabii hakukupi kufikia hatima njema. Kwa sababu baraka ya kwanza ambayo Mungu ametubariki sio pesa, sio kutoa pepo, sio upako. Baraka ya kwanza ni kututenga sisi na dhambi. Hiyo ndio baraka ya kwanza. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Jioni ya leo tena, asante kwa makusudi yako mema ambayo umeyakusudia Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii na kwa ajili ya watu wako ambao wako hapa jioni hii ya leo, na kwa ajili ya watu wako wanaotufuatilia mafundisho haya popote walipo duniani, ya kwamba mkono wako Mungu ninaomba uwe juu ya kila mtu asikiaye neno lako sahihi mahali popote alipo, na kila mtu anayefuatilia mafundisho haya, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uwe na kitu cha kufanya juu ya maisha yake, uyabadilishe maisha yake sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mwenye mwili aseme amen. Naomba neema yako na rehema zako ziwe juu yangu jioni ya leo. Useme nami e Bwana sawasawa na mapenzi yako, niumbie roho iliyotulia ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu, ili niweze kupokea na kuelewa sauti ya neno lako jioni ya leo. Yaguse maisha yangu na uyaponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema yako unaoiachilia na ulioiachilia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Naomba unisikie. Kichwa cha somo tunachoendelea nacho, ujue mwelekeo wa maisha yako na vikwazo vya mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu katika siku za mwisho. Ujue mwelekeo wa maisha yako na vikwazo vya mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu katika siku za mwisho. Aleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili, ile sura ya tatu, mstari wa kwanza, ukisoma mstari wa kwanza, anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasio watii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suru, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utaua lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi,
waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Meisha mstari wa saba. Amen. Bwana asifiwe. Uwalaka Paulo alikuwa anamwandikia Timotheo, akimueleza juu ya siku za mwisho, maisha yatakavyokuwa. Anamueleza juu ya siku za mwisho. Na usisahau, somo letu linasema ujue mwelekeo wa maisha yako na vikwazo vya mwelekeo sahihi wa maisha yako kimungu. Kwa hiyo Paulo anamuelekeza juu ya siku za mwisho. Anasema kutakuwa na nyakati za hatari. Katika siku hizo za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Hizo nyakati za hatari zitakuwa zimebeba mambo yafuatayo kwa watu. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Na kwa nini watu watakuwa katika hali hiyo? Kwa sababu ya nyakati. Kwa Paulo anamwambia Timotheo kuna nyakati ambazo zipo katika siku za mwisho. Hizo nyakati zitakuwa na mifumo tofauti ya maisha. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na wenye kupenda fedha, na anazungumza wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, lakini wasiotii wazazi wao. Na ndio maana akaziita nyakati za hatari. Kwa unapojikuta una kiburi ndani yako, ujue uko katika siku hizi. Ujue kinachokufanya uwe hivyo ni nyakati. Sasa ni hatari utakapoendelea kuishi. Kwa sababu mwisho wa hawa watu ambao Paulo alikuwa anatoa unabii wakati anamueleza Timotheo kwenye nyaraka hii, mwisho wao sio mzuri, ni mbaya. Kwa sababu pale chini anazungumza, anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake. Anasema hao nao ujiepushe nao. Maana yake usiwe karibu nao. Jiepushe nao. Anasema kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi waliochukuliwa na tamaa za namna hiyo. Anasema katika hao au wanaojifanya wataua. Wataua maana yake ni mtu ambaye ukimuona anaishi kabisa kama vile mtakatifu. Amen. Kama ni kusali anasali, anaweza akawa na cheo kanisani, na matendo yake kwa kweli ukiyatizama unasema tumpate wapi mtu kama huyo. Lakini shida yao wanazikana nguvu za Mungu. Watu wa namna hiyo kuna baadhi hata ya makanisa utasikia hawataki kusikia hata maombi habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, akwambia hiyo haitakiwi. Lakini ukiwatazama ni wataua. Anasema watu wa namna hiyo nyuma yake tabia zao, miongoni mwao wako watu wajiingizao katika nyumba za watu na wanawachukua wanawake wajinga walio na mizigo ya dhambi. Yaani mwanamke ameolewa lakini anakuwa na mzigo wa dhambi. Ndio maana leo katika nyakati hizi unasikia mwanamke aliyeolewa kabisa naye ana wanaume wengine nje. Zamani ilikuwa ngumu kusikia. Ilikuwa ni rahisi kusikia kwa mwanaume, lakini sio kwa mwanamke. Utasikia mwanaume wamemkamata, alikuwa labda na binti fulani, lakini mwanamke ilikuwa sio rahisi. Hata kama hajaokoka, mila tu zilikuwa zinakataa mwanamke kwenda kutembea na mwanaume mwingine. Lakini nyakati hizi uzo uta mwanamke anaficha mpaka simu mume wake asione. Anapokea message anazifuta kabisa mume asije akaona. Unaelewa maana yake nini? Wanawake wajinga ambao wana mizigo ya dhambi. Fikiria mwanamke ameolewa kabisa na ana watoto na yuko na mume wake, lakini
anakutana na mwanaume huko nje anamwambia nakupenda, naye anasema na mimi nakupenda. Kazini kwake anakutana na mwanaume kazini kwake, wamepangiwa kitengo kimoja, wanaenda kustembelea sehemu. Unajua leo tunasimamia mradi wa ofisi, na yeye anaanguka na mwanaume mwingine huko. Nani Mkristo? Ukienda sehemu ya mijini utakuta Wakristo kama hao, kwanza hawaingii hata guest zile au hoteli zile ambazo ziko barabarani, wanaingia zile guest zilizoko uchochoroni. Akija kanisani, haleluya watu wa Mungu, haleluya. Sijui mnanielewa. Kwa nini hayo yote yanatokea? Nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Ndio maana leo unashangaa. Nilienda sehemu moja Dar es Salaam, kanisa moja. Nikashangaa nikakuta mtu ndani ya kanisa hilo hilo kamwacha mwanamke mwingine, kaoa mwingine, na ndoa ikafunga ndani ya kanisa hilo. Na watu wanapiga na vigelege ndani ya kanisa. Kwa leo kuachana sio shida. Kuacha huyu kuoa huyu, kuacha huyu kuolewa na huyu sio shida. Nini? Nyakati za hatari. Kwa hiyo siku za mwisho kuna nyakati ngumu sana. Ukirudi kwenye Mathayo utaona Yesu alivyotabiri, pendo wa wengi utapoa. Amen. Watu watachukiana. Leo sio ajabu kuona watu wanaomtumikia Mungu mmoja wanachukiana. Wanaimba kwaya moja wanachukiana. Wanamhubiri Yesu yule yule wanachukiana. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za hatari. Haleluya. Nyakati za hatari. Ndio maana leo ukija kuangalia hata habari ya maadili ya kiroho, maadili ya Kikristo, ambayo kwa kweli haya ndio maadili ambayo hata Mungu akiyaona anafurahia kuona tunaishi hivyo, yanazidi kupotea. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za hatari. Nyakati za mwisho. Nyakati za hatari. Haleluya. Na ndio maana kuna dhambi inalathimishwa kanisa na isionekane dhambi. Uko mbele tunakokwenda kwa sababu ya nyakati za hatari, mwanaume na mwanaume watakuwa wanafunga ndoa kanisa. Na kamati zinakaa na mchungaji anafungisha alichokiunganisha Bwana. Lakini mwanaume na mwanaume wanasahau, na kwenye Walumi imeandikwa kabisa, Mungu vitu vya namna hiyo hataki hata kusikia. Huwezi kuyageuza maumbile kwa matumizi mengine. Leo watu wanayageuza maumbile yao kwa matumizi mengine. Kwa sababu kila kitu Mungu alichokiumba aliweka matumizi yake. Ukienda kinyume na yale matumizi unafanya uasi mkubwa. Lakini injili nao kuambia hapa, kuna baadhi ya nchi siwezi kuhubiri. Ukihubiri polisi wanakuwa pale nje kukushika. Kwa nini? Umesema ushoga ni dhambi. Hawezi. Pastor akihubiri watu watakuwa pale nje, askari kumshika. Dunia ndiye imefika hapo. Kwa nini? Ni nyakati za hatari. Haleluya. Baba mzazi anaweza akampenda binti wa kumzaa leo. Nyakati za hatari. Na akawa analala naye kama mke wake. Baba mzazi. Sasa kama anaweza akapenda binti wa kumzaa, alale naye kama mke wake, vipi mkwe wake ambaye ni binti aliyoolewa na mtoto wake? Nyakati za hatari.
Mnanielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Nyakati za hatari. Kwa hiyo hizi nyakati ndizo ambazo lazima ujifunze. Unatakiwa kujua mwelekeo sahihi wa maisha yako. Kwa sababu kama watu watafika mahali watapenda pesa, ile neno kupenda pesa, watu watakuwa tayari kupenda pesa kuliko uhai wa mtu. Kuliko utu wa mtu. Nyakati za mwisho. Mambo mengi yatatokea siku za mwisho. Kutakuwa na magonjwa. Kisoma kwenye Biblia utakuta vitu vya namna. Magonjwa makubwa. Njaa. Njaa kali. Siku za mwisho. Kwa tunapojifunza lazima uzijue na nyakati. Kwa nini Mungu anatuma neno hili tujifunze? Kwa sababu ya nyakati tunazoishi. Na unapoona maovu yanazidi kuongezeka, Yesu yuko karibu kuja. Haleluya. Sasa jana nilikuwa nakuelekeza, nikakwambia kazi ya mwelekeo ni kukuonyesha njia ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alikusudia. Pamoja na kwamba kutakuwa nyakati za hatari katika siku za mwisho, lakini bado wale watakao kubali kuongozwa na Mungu na kufuata mwelekeo wa kiungu, bado maisha yao yatakuwa salama. Kati ya nyakati za hatari, maisha yao yatakuwa salama. Haleluya. Kati ya nyakati ngumu na mbaya, maisha yao yatakuwa salama. Na hata wakiondoka duniani, hatima yao baada ya kuondoka duniani itakuwa salama. Sasa unisikilize. Nikakueleza hivi. Unapateje mwelekeo sahihi? Mwelekeo sahihi wa kiungu wa maisha yako kimungu katika siku za mwisho unaopateje? Nikakwambia jambo la kwanza, neno la Mungu. Jambo la pili, Roho Mtakatifu. Amen, amen. Ndio maana kwenye ile Yohana 16:13 anazungumza juu ya kwamba huyo Roho wa kweli atakapokuja atawaongoza, awatie katika kweli. Sio tu atawafundisha, lakini atawaongoza. Atakuwa akiwafundisha, lakini atawaongoza. Hebu ngoja nisome huo mstari. Yohana ile 16 mstari wa 13. 16 mstari wa 13. Anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauli lake mwenyewe, lakini yote atakao yasikia atayanena, na mambo ya jayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo unataka kujua juu ya habari ya mambo ya jayo, lazima Roho Mtakatifu apate nafasi. Kwa sababu unapoishi kwenye ulimwengu huu, kuna mambo ya jayo yanayohusu maisha yako. Anasema atawaongoza huyo Roho wa kweli, awatie kwenye kweli. Atawaongoza ili awatie kwenye kweli, awaingize kwenye kweli. Amen. Kwa dunia inapokuwa imejaa na uongo, imejaa na nyakati mbaya za uharibifu, Roho wa Mungu yuko kuwaongoza wale watakao kuwa tayari kuongozwa na yeye, awatie kwenye kweli. Amen, amen. Awaingize kwenye kweli. Na anapoingiza kwenye kweli, kumbuka kweli ni Kristo mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Anapoingiza kwenye kweli, maana yake atayatengeneza maisha yao katikati ya nyakati mbaya za siku za mwisho. Kwa tukaona Roho Mtakatifu kumbe anajua mwelekeo tunaotakiwa kuelekea katika siku hizi. Ndio maana ni muhimu kuwa makini. Usifuate wengine wanaishije. Fuata nini Mungu, namna gani Mungu anataka wewe uishi. Sio marafiki zako wanaishije. Sio watu wanaokuzunguka wanaishije. Hapana. Roho wa Mungu uliye naye
anataka uishi namna gani. Hicho ndicho cha kufuata. Amen. Lakini jambo la pili nilikuambia ni neno la Mungu. Na nikazungumza vifungu vingi sana kwenye neno la Mungu. Timotheo wa pili, ile sura ya tatu mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya tatu mstari wa 16. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kwa kuonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuadibisha katika haki. Timotheo wa pili 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Kwa mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao. Kuwaonya watu makosa yao, kuwaonya. Lakini jambo la pili anasema, la tatu hilo, na kuwaongoza. Nitakuone hapo kuwaongoza. Manake ili andiko lenye pumzi ya Mungu, lililovuviwa pumzi ya Mungu, linaweza kuwaongoza watu. Linawaongoza watu waishi maisha ya haki. Linawaongoza watu waende kwenye mwelekeo sahihi wa maisha yao. Vitabu vyote utakavyosoma vinaweza kukupa mambo mengi sana. Vitabu mbalimbali, vitabu vya psychology, vya nini, vitakufafanulia vitu vingi. Lakini ni kitabu kimoja tu, ni maandiko machache tu ambayo ni kitabu kimoja, nizungumze kwa lugha hii, ambacho kinaweza kuyaongoza maisha yako yakawa kwenye namna ambayo Mungu alikusudia yao. Na hicho kitabu kinaitwa Biblia. Haleluya. Biblia. Kwa nini kina uwezo huo? Kwa sababu maandiko yake yana pumzi ya Mungu. Ni neno la Mungu. Ni chakula cha roho ya mwanadamu. Ndani hayo maandiko kuna maji ya uzima. Kwa hiyo ni kitabu kimoja tu. Unaweza soma vitabu vingi. Wengine tuliokuwa tunasoma shule tumesoma vitabu vingi sana. Vingi. Ndio maana leo unakuta kuna watu ni maprofesa lakini wanalala kwenye mitalo kufanya dhambi. Kwa nini? Vitabu walivyosoma mpaka wakawa maprofesa haviwezi kuyaongoza maisha yao. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana cheo kabisa serikalini. Ni mtu mwenye heshima kubwa lakini anafanya zinaa na housegirl nyumbani. Yaani pamoja na elimu alionayo, akili kwenye kichwa chake imekufa kabisa. Kiasi ambacho hawezi kutambua kwamba huyu housegirl ni sawa na mtoto wangu. Anavua nguo, baba jitu zima. Na umvi kichwani, anavua suruali, anavua pensi ya kwanza, anavua na ile ya ndani. Kwa mtoto wa miaka 18. Alafu akitoka anajiita PhD holder. Akitokea kwenye TV amevaa suti, tumbo kule. Unasikia anasema lakini akili hamna. Kwa sababu ni kitabu kimoja tu kinaweza kuongoza maisha ya mtu. Hallelujah. Ni kimoja tu, Biblia. Kwa nini? Kwa sababu ni maandiko yaliyotiwa pumzi ya Mungu. Yanaweza kumpa mtu mwelekeo wa maisha. Na hapo ndipo utagundua, unaweza kuwa profesa, unaweza kuwa mtu yoyote yule, unaweza kupewa cheo, unaweza kuwa na heshima duniani, lakini huna maisha. Mtu anaenda tu ovyo ovyo. Neno la Mungu linaweza kukupa mwelekeo sahihi. Haleluya. Linaweza kukupa mwelekeo Amen, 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 amen. Kwa niliweza kukueleza, nikakuonyesha, na tukaishia kwenye kile kitabu cha Wafalme, mahali anapozungumza juu ya Elia. Namna ambapo neno la Mungu lilimjia mara ya kwanza, akaishia kwenye kijito. Alafu likamjia mara ya pili, likamuongoza kwenda Sarepta.
Sababu neno la Mungu lilipomjia mara ya kwanza likamwambia geuka upande wa mashariki. Neno geuka upande wa mashariki maana yake Mungu anampa mwelekeo wa mahali kwa kwenda. Na anamuonyeshea destination yake. Na unajua pale wakati anamuonyesha kile kitu ilikuwa ni mahali ambapo Mungu anataka kumficha. Mungu anayajua mabaya yanayokuja. Mungu anayajua mabaya yaliyoko katika siku za mwisho. Mungu anayajua mabaya ambayo anaweza kuondoa uhai wako. Na Mungu anajua maficho yake, mahali anapoweza kukuficha ili mabaya yasiharibu maisha yako. Hasa kama Mungu anajua maficho yake, utawezaje kuyajua wewe? Huwezi kuyajua. Lazima yeye akupe mwelekeo. Na asipokupa mwelekeo, unaweza kuangamia, sio kwa sababu Mungu hawezi, ila kwa sababu wewe hukua na maarifa haya kwamba kuna saa Mungu anaweza kukupa mwelekeo wa mahali pa kujificha, na anaweza akakuweka hapo na baadaye akakutoa akakupeleka mahali pengine ili aweze kukuficha wewe na kizazi chako. Mungu hajawahi kushindwa jambo. Dunia inaweza kusalenda, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Ndio maana hata ukikutana na mabaya, unachotakiwa kutafuta ni kujua mwelekeo wa Mungu ni upi? Ni upi? Sio kuishia tu hapo na kulalamika. Nilikwambia jana unaweza ukasema Mungu aliniongoza kuanzisha biashara hii, mbona imekufa? Inawezekana hakuwa Mungu, inawezekana ilikuwa mawazo yangu. Kumbe hicho kilikuwa ni kijito cha muda. Na sasa kimekauka. Na bado Mungu alikuwa na jambo la kukuelekeza la kwenda mahali. Lakini kwa kuwa wewe umeamua kubaki hapo hapo, unaishia unalia hapo hapo. Na unaanza kulalamika. Wengine wanakushangaa. Kwa nini analalamika? Ujawahi kuona kuna watu wakishuhudia hapa mpaka unasema ina maana mimi huyu Mungu anitazamaje, anawatazama wao tu? Sio kwamba Mungu hakupendi, anakupenda, lakini lazima ujue upate ufahamu kwamba Mungu anahitaji ujue mwelekeo wa mahali kwa kwenda. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ngoja nikupe point chache jioni ya leo, vizuizi vinavyoweza kukuzuia. Tumeona habari za mwelekeo, ujue mwelekeo, na tumejua unaweza kujuaje kupitia neno la Mungu, lakini hilo neno ndio litakalokupa mwelekeo. Tumeona unaweza ukajua kupitia neno la Mungu, lakini pia tumeona unaweza ukajua kupitia Roho Mtakatifu kujua mwelekeo wa maisha yako. Na unakumbuka jana tuishia kwenye kipengele kinasema neno la Bwana lilimjia Yeremia na kumwambia, kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua. Kwa tunagundua kumbe ndani ya neno la Mungu unaweza kujua wewe ni nani na ukajua mwelekeo wa maisha. Na ukishajua mwelekeo wa maisha yako, kuna vitu wala hata kuambia mtu kata hivi, utajikuta wewe mwenyewe hata ukikaa chumbani unasema hiki sio cha kwangu, hii hali sio ya kwangu, kwa sababu kuna mahali mimi natakiwa kuwepo, sio hapa nilipo. Haya mazingira yanayonitesa kwenye ulimwengu wa roho sio ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu litakuwa limekujulisha wewe ni nani na unatakiwa kuwa wapi. Amen, amen. Bwana asifiwe. Basi kikwazo namba moja kinachoweza kukuzuia wewe usijue mwelekeo, au kinachoweza kuharibu mwelekeo sahihi wa maisha yako. Yaani umeshafahamu mwelekeo unakotakiwa kwenda, alafu unavurugwa njiani, ule mwelekeo unaharibika, unajikuta hauelekei kule ulikotakiwa kwenda, au unakwama, hauwezi kwenda tena kule ulikotakiwa kwenda. Kikwazo namba moja ni kikwazo hiki, kinaitwa dhambi, uovu au makosa. Kwa hiyo dhambi, uovu au makosa sio tu kwamba vitakufanya uende jehanamu, vitaharibu mwelekeo wa maisha yako duniani. Narudia tena,
Unapofanya dhambi, unaporuhusu dhambi itawale maisha yako, itaharibu mwelekeo wa maisha yako kimungu duniani. Yani wewe uliposaliwa, na hasa ulipokuja kumwamini Yesu kama Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna mwelekeo ambao Mungu ameweka, ambao ndani yake kuna njia, ndani yake kuna maelekezo, na unatakiwa upite kwenye njia hiyo ili umuone Mungu duniani katika maisha yako, na baada ya kuondoka duniani ukakae na Bwana milele. Sasa kikwazo namba moja ambacho ni kibaya sana kinachoharibu mwelekeo wa maisha ya mwanadamu ni dhambi. Narudia tena, ni dhambi. Narudia tena, ni dhambi. Kwa unapofanya dhambi, cha kwanza ujue hivi, sio tu nitaenda jehanamu, achana na ya jehanamu, na yaua maisha yangu ambayo Mungu alinikusudia duniani. Au kwa lugha nyingine, maana yake nimeamua kutoyaishi maisha ambayo Mungu alinikusudia. Kwa unapofanya dhambi na ukaruhusu dhambi itawale maisha yako, maana yake umeamua hivyo kwamba sitayaishi maisha ambayo Mungu alinikusudia kuanzia leo, na sitaki kuyaona. Kwa dhambi, ukisoma kwenye Biblia yako, kwenye kitabu cha Waraka wa Kwanza wa Yohana, Waraka wa Kwanza wa Yohana, Bwana asifiwe, Waraka wa Kwanza wa Yohana sura ya tatu mstari wa nne anasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Sema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa unaposikia dhambi ni uasi, unapofanya dhambi unafanya uasi. Uasi maana yake nini? Unapindua utawala ulioko kwenye maisha yako, na unauleta utawala mwingine kimabavu utawale maisha yako. Huo ndio uasi. Amen. Kwa unapofanya dhambi, maana yake unapindua kanuni na mifumo ya kimungu yenye kuongoza maisha yako, na unaruhusu kanuni na mifumo ya kishetani ije itawale maisha yako. Kwa hiyo dhambi ni mlango namba moja unaofunguka ili kumruhusu shetani awe na sauti kwenye maisha. Dhambi. Amen, amen. Na ninapozungumza dhambi, nazungumza dhambi kwa ujumla. Sababu sije nikasema dhambi wewe ukawaza tu uchawi, ukawaza tu uzinzi, uongo, mawazo mabaya, vyote hivi ni uasi. Kwa hiyo kama ni uasi, maana yake si tu unapopindua mifumo unafikiri wewe utabaki salama, na wewe mwenyewe unapinduliwa, unapinduka, unaanza kuwa na mwelekeo ambao hata waliokufahamu zamani wanasema si yule tuliyemjua. Siku moja Paulo alipoenda kwa Wagalatia akasema, ni nani aliyewaroga? Maana yake nini? Maana yake Wagalatia aliowahubilia Paulo na kuwajua sio wale aliowaona, au sio wale aliosikia habari zao. Walibadilika. Paka akasema, mchawi wenu ni nani? Kwa hiyo dhambi ni uasi. Na katika siku za mwisho dhambi imeingia mpaka madhabahuni. Ninaposema mpaka madhabahuni, maana yake kuanzia kwa watumishi wa Mungu mpaka Mkristo wa kawaida.
dhambi inapita huko huko. Inapita huko ndani. Kwa hiyo imepita mpaka masabau. Hasa angalia hatari iliyoko. Hatari iliyoko ni kwamba tunapindua, tunampindua Mungu. Na tunaruhusu utawala mwingine kwenye maisha ya watu. Amen, amen. Bwana asifiwe. Ngoja nikusomee, nikusomee Mwanzo 4 mstari wa 3 mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akagadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa hapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako. Kwa mkono wako utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba unisikie kwa makini. Hawa vijana hawa walikuwa watoto wa baba huyu na mama huyu, Kaini na Habili. Baba yao mmoja, mama yao mmoja. Hasa Biblia inasema hao watoto walikuwa wanampenda Mungu, wanafanya ibada, na ilikuwepo na madhabahu ambao wanafanya ibada kumwabudu Mungu aliyemuumba baba yao na mama yao. Kwa sababu hawa ndio walikuwa binadamu wa kwanza. Kaini na Habili. Lakini Adam na Eva ni watu wa kwanza. Sababu wao waliumbwa, hawakuzaliwa. Binadamu wa kwanza ni ule wa kwanza kuzaliwa. Ndio akaitwa bini Adam. Maana yake uzao wa Adam. Hallelujah. Biblia inasema walipozaliwa hawa, utaona kwenye haya maandiko yanatuonyesha kuwa walikuwa wanampenda Mungu, walikuwa wanaabudu. Hasa siku moja wakaenda kumtolea Mungu sadaka. Kaini akatoa sadaka zake kwa Mungu anayemwabudu. Wakaenda kutoa sadaka kwa Mungu. Kaini akatoa sadaka kwenye madhabahu, ambazo Biblia inasema yalikuwa ni mazao ya shambani. Akatoa. Habili naye akatoa sadaka. Biblia inasema Habili alitoa sadaka ambayo yalikuwa ni mifugo. Akatoa pale. Akamchinjia Mungu ile mifugo, akaitoa pale. Hasa Mungu akapendezwa na sadaka ya Habili kuliko ya Kaini. Na hapo pana siri. Siri inakuja wapi?
Siri inakuja hapa. Wakati wanachagua namna ya kwenda kutoa sadaka, walitofautiana. Mmoja alikusanya tu sadaka zake akaenda kutoa bila kujali Mungu anayemtolea ni Mungu wa namna gani. Lakini Habili kabla hajatoa sadaka aliwaza kwamba nataka nichague mifugo. Nataka nichague wanyama walio bora, tena walio nona, Biblia inasema hivyo. Akachagua wanyama walio, maana yake akachagua vitu vizuri vizuri, ndivyo akampelekea nani? Ulize jirani yako, wewe unachaguaga nini? Unaona? Utaona sadaka watu wanavotoa, mnavotoa kanisani kwenu, mnatoaje? Nafikiri na nyinyi kwenye eneo hili litakuwa bado hamjafunguka sana. Na nataka niwaambie, sadaka ina siri kubwa kuliko unavyodhani. Na siko hapa kukufundisha sadaka. Lakini kama wawafundishi kutoa sadaka kwa Mungu wenu kanisani kwenu, wanawakosesha baraka sana. Nawaambia ukweli. Kwa sababu niliwahi kwenda sehemu fulani, unakuta mtu amevaa suti kama mimi. Alafu anatoa sadaka, ameshika 100 mfukoni au 200. Utasikia chelelelele. Alafu anamtolea nani? Mungu. Hasa unajaribu kumuuliza, ina maana kwa wiki nzima sadaka aliyopata ya kumtolea Mungu ni 200. Wiki nzima. Wiki. Unajua kinachomsumbua ni nini? Hajali kuhusu. Hajali kuhusu Mungu. Unaanza kuandaa sadaka toka Jumatatu. Kuna hela unapata, unaotumia na unawasa na Mungu. Inaandaa kwa ajili ya sadaka. Unapozikusanya inafika Jumamosi, utakuja kukuta inawezekana ni 5,000, ni 10,000 unatoa. Ni 5,000 unatoa. Ni debe la mahindi unatoa. Ni kuku unatoa. Watu wanafikiri sadaka ni mpaka hela. Sadaka inatolewa na mtu ambaye moyo ni kwake kwanza, amemjua Mungu anayemwabudu. Afu ndani yake anajua anachokifanya kina faida gani kwenye maisha yake. Lakini wengi hapa hamjui faida yake. Inawezekana wengi humu ni wakina Kai. Sasa mnisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sikuombei uwe Kaini, na kuombea uwe Habili. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu kuna vitu huwezi kupata kibali kwa Mungu, lazima ujue namna unavyomsogelea Mungu. Kuna vitu huwezi kupata kibali, narudia, kwa Mungu, lazima ujue namna unavyoenenda mbele za Mungu. Unajitoaje kwa huyo Mungu ambaye unataka akupe kibali kwenye maisha yako. Akupe kibali cha kuinuliwa. Akupe kibali cha nguvu zake. Akupe kibali cha kufanikiwa. Unaendaje mbele za Mungu aliye hai? Lazima ujifunze. Haleluya. Biblia inasema Mungu alipoona sadaka ya Habili akamtakabali. Maana yake akamkubali. Sema akamkubali. Kwa hiyo akamkubali yeye pamoja na sadaka. Lakini Kaini hakumkubali. Hasa kile kitu kikamfanya Kaini agadhibike. Biblia inasema akagadhibika. Akagadhibika maana yake akakasirika. Haiwezekani. Baba yetu na mama yetu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja. Kwa nini mwenzangu anapata kibali mbele za Mungu, mimi nakosa? Kwa hiyo akiwa kwenye hasira, na unajua kibali kikija kwenye maisha yako, wale rafiki zako wote watajua kwamba huyu mwenzetu Mungu amemkumbuka. Na hata Kaini alijua, kwa sababu kama ni nguvu za Mungu hautakuwa nazo zile ulizokuwa nazo zamani. Mambo yanabadilika. Unashangaa yale uliyokuwa unayagusa hayaendi, ukigusa yanaenda. Nini? Mungu amekukubali. Sasa kama walikuwa wanajua kabisa mnagusa na wenzako hayasogei, wanashangaa wao wanagusa yasogei, wewe unagusa yanasogea. Unafikiri watakufurahia?
Ndivyo ilivyokuwa kwa Kaini, akagadhibika, akakashirika. Akasema ina maana mimi ikoje? Kwa nini Mungu anakuwa hivi? Hasa alipokashirika, angalia Mungu alivyo na upendo, akamjia Kaini. Akamwambia Kaini, kwa nini? Tena hakukasirika tu kimoyo moyo, akakunja mpaka sura, akakunja ndita. Kumbe kukunja ndita hakujaanza leo. Nyinyi mnaopenda kukunda kukunja ndita, mwanzilishi wenu alikuwa anaitwa Kaini. Sababu unakasirika mpaka unapiga. Mwanzilishi wako ni Kaini. Haleluya. Kila kitu kina mwanzilishi. Mwanzilishi ni nani? Unakasirika mpaka unatetemeka. Mwanzilishi Kaini. Kwa hiyo Kaini kilichomgadhibisha, usiju kafikiri nini? Alikosa kibali. Ndani yake kukaingia wivu. Wivu ukazaa sila. Kwa nini huyu anakubalika, mimi nisikubalike? Na mimi nimetoa sadaka. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekunjamana uso? Kwa nini umegadhibika? Je, ukitenda vema na wewe si utapata kibali? Kama ukitenda vema na wewe si utapata? Maana yake Mungu anampa majibu, anamwambia Kaini, kilicho sababisha mwenzako nimpe kibali ni kwa sababu ametenda vema. Ila wewe pamoja na kutoa sadaka hujatenda vema. Kwa hiyo kama shida yako ni kibali, kama ukitenda vema si utapata kibali. Lakini akamwangaliza, akamwambia angalia, ukiendelea kugadhibika na kukasirika, dhambi iko mlangoni inakuotea. Unaelewa maana inakuotea? Inakuvizia. Kwamba Kaini aturuhusu tu tuingie. Iko mlangoni inakuotea. Alafu Mungu amwambii tu inakuotea. Anasema tena inakutamani. Hapa ndio nikagundua kumbe dhambi huwa inawatamani wanadamu. Yaani wewe unatembea alafu dhambi inakutizama hivi, nasema huyu mama huyu. Yaani dhambi inakutamani. Yaani umekaa unasema Yesu ni Bwana, alafu dhambi inasema yaani akakamdada nikikapata. Inakutamani. Haleluya. Akasema usipoangalia dhambi inakuotea, iko mlangoni, tena inakutamani. Mungu akamuonya Kaini. Lakini Kaini hakumtii Mungu, hakusikiliza. Baada ya dakika chache ile asila imepanda zaidi, dhambi ikaingia kwenye moyo wa Kaini. Mawazo yakamjia. Huyu ndio kikwazo kwamba mimi sipati kibali. Yeye akafikiri akimuua huyo aliyefanikiwa basi yeye atapata kibali. Angalia dhambi ilivyo mbaya. Dhambi inakudanganya, inafikiri ukifanya hivyo utakuwa unamkomesha mwingine. Kumbe unajikomesha mwenyewe. Haleluya. Hujasikia mtu anasema na mimi nalipa kisasi? Yaani haiwezekani mume wangu ametembea na mwanamke mwingine na mimi naenda. Akijua anafanya nini? Anamkomesha. Kumbe anafanya nini? Anajikomesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Anajitengenezea mazingira mabaya. Unisikize ninapomaliza. Biblia inasema kitu ambacho nitaka ukielewe hapa. Baada ya kuwa dhambi imeingia kwenye moyo wa Kaini. Na dhambi ilipoingia, Biblia inasema hivi. Kaini akamwambia ndugu yake, ndugu kabisa, twende uwandani. Twende kwenye viwanja vyetu tukatembee huko. Wakatoka kutembea. Kumbe moyoni roho ya uuaji imemvaa. Anaenda kumuua ndugu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Inasema hivi. Walipofika uwandani, Kaini akamuinukia ndugu yake, akamuua. Sasa alipomuua akafikiri, hasira zimeniisha, nimemaliza kazi. Angalia kilichotokea. Ile damu ilipomwagika chini, Mungu anaona, ile damu ikaanza kumlilia Mungu.
inamlilia Mungu. Unafikiri ilikuwa inalilia nini? Inalia kisasi. Nimeondolewa kabla ya wakati wangu. Inalia. Sasa wakati inalia, angalia kilichotokea. Mungu akaja kwa Kaini, akasema ndugu yako yuko wapi? Kaini anajibu bado kwa kiburi. Yaani dhambi ikisha kutawala jamani, husikiki, husiki chochote. Hata ungeonywa. Kaini anajibu anamwambia Mungu, kweni mimi ni mlinzi wake. Hii unaelewa majibu ya kiburi yale? Yaani Mungu anakuuliza ndugu yako yuko wapi? Hivi wewe Mungu uliniweka mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Baada ya kumwambia Mungu nimeua, nisamee, anamwambia uliniweka mimi kuwa mlinzi. Mungu akasema wewe unijui na ujui ulichofanya. Sikiliza. Damu ya ndugu yako inanililia, inanililia. Na kwa sababu hiyo nisikilize Kaini. Kwa kuwa uliinua mkono wako ukamuua ndugu yako. Na ardhi hii ikakubali kufunua kinywa ikachukua damu ya ndugu yako. Sasa sikilize. Ardhi hii imelaniwa. Maana yake ni utalima lakini haitakupa mazao. Unaelewa hiyo kitu? Utalima lakini haitafanya nini? Haitakupa mazao. Chanzo nini? Dhambi. Alafu anaambiwa kumbuka, kama aliweza kutoa sadaka ya mazao, maana yake alikuwa analima anapata nini? Lakini dhambi ilipoingia ikaharibu mfumo wa uchumi wa Kaini. Haikuishia hapo. Anaambiwa hutakuwa na kikao duniani. Yaani kwa lugha nyingine utakuwa mtu wa kutanga tanga. Unajaribu hapa, unakuja hapa. Una yani hauna mahali palipo sahi. Sasa unaelewa nini kilichotokea hapo? Mwelekeo wa maisha ya Kaini ukaharibika tokea pale. Na ukisoma Biblia utaona Biblia ikisema katika yeye na kizazi chake hakutokea mtu anayemcha Mungu. Hakutokea. Soma Biblia yako uone. Kizazi yeye na kizazi chake kikatengwa na uso wa Mungu. Kwa nini? Kwa dhambi. Ndio maana dhambi ni kikwazo kikubwa. Unapoiruhusu dhambi ingie ndani, si tu itakukengeusha wewe, lakini inakualibia wewe na inaharibu na kizazi chako. Watoto wa Kaini hawakuwepo. Lakini mifumo yao na wao inaharibika. Kama ambavyo wewe leo unafanya dhambi, watoto wako hawapo unakofanya. Lakini unapoharibu mwelekeo, huharibu mwelekeo wa maisha yako. Unaharibu mwelekeo mpaka wa vizazi vyako. Haleluya. Ngoja nikueleze hii utanielewa. Kuna watu mpaka leo wanapata changamoto na mwelekeo wa maisha yao ni mgumu. Lakini ukifuatilia kwenye ulimwengu wa roho, chanzo unaweza kukuta ni mababu. Ni watu fulani. Sasa wewe unapokuja kuokoka, Yesu anakutoa kwenye hiyo chain. Umeokoka, uko kanisani. Babu zako hawakumjua huyu Mungu. Badala ya kusimama na Mungu, na wewe utembee na kizazi chako katika mwelekeo wa Mungu uliyemjua, kama ilivyokuwa kwa Ibrahim. Baba yake hakumjua Mungu, lakini Ibrahimu akamjua Mungu. Na akaamua kutembea yeye na Mungu aliyemjua, akabadilisha mwelekeo kuanzia yeye mpaka kizazi chake. Na mpaka leo tunasoma historia yake. Lakini baba yake hakumjua. Sasa wewe umepata hii neema, lakini bado unaanza kuruhusu dhambi iingie kwenye maisha yako. Angalia kitakachotokea. Utaharibu mwelekeo wa maisha yako na vizazi vyako. Kwa mwelekeo wa maisha ya Kaini ukaharibika tokea pale. Na ndio maana ukisoma kwenye Mwanzo hiyo hiyo 4 mstari wa 25 anasema Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanaume, akamwita jina lake Seti. Maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Maana yake ukiangalia hapa juu utaona kizazi cha Kaini.
Kaini alipata mke, akazaa mtoto anaitwa Henoch, akaita na mji Henoch, na watoto wakazaliwa, akaja akazaliwa mpaka Lameki. Yani kuanzia yeye, vitoto vyake, vijukuu, vitukuu, vyote. Yani wote wakawa na roho ya baba yao, babu yao. Wote, wasi, wasi. Kasome Biblia yako. Kwa utangalia kizazi, Henoko akamzaa Iladi, hamna Mungu. Iladi akamzaa Mahuyeli, hamna Mungu. Akamzaa Methushaeli, hamna Mungu. Methushaeli akamzaa Lameke, hakuna Mungu. Lameke akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila. Wake wawili wote akazaa watoto, hakuna Mungu. Paka Adamu anakuja kumjua mkewe tena, anamzaa mtoto mwingine anaitwa Seth. Adam mwenyewe akajua Mungu kanipa uzao. Sasa unajiuliza, kweni Kaini hakuwepo? Kaini mbele za macho ya Bwana ni kama mtu aliyekufa. Fikiria unaishi duniani, lakini mbele za macho ya Bwana ni kama mtu aliyekufa. Kitu gani huwa kinafanya mambo hayo? Dhambi. Ndio maana dhambi ni kikwazo kikubwa. Wewe unaweza ukaja hapo kasema, mtumishi wa Mungu, njoo tushughulikie, kwa kweli kwetu kuna mambo ya uchawi na nini ndio yananisumbua. Aje wewe, mambo ya uchawi ni madogo, dhambi ndio kikwazo kikubwa sana. Kwa sababu hayo mambo ya uchawi unayoyasema, nuru iking'aa kwenye maisha yako, giza litaanza kutawanyika. Haleluya. Hasa nuru haiwezi kupata nafasi kama dhambi imetawala. Na ndio maana dhambi ni kikwazo kikubwa. Kwa sababu dhambi inakutenga na Mungu duniani, na inakutenga na Mungu hata baada ya wewe kuondoka duniani. Haijalishi una kipawa gani. Amjasoma kwenye Matendo, kwenye Mathayo. Ngoja nimalizie unisikilize. Nimalizie. Yaani ukitengeneza hapa, watu wa Mungu, soma kwenye Mathayo uone. Ukitengeneza, tukifanikiwa mimi na wewe kutengeneza maisha yetu yakawa huru mbali na dhambi, tukafanikiwa hapo, tumevuka. Nawaambieni ukweli. Mpaka wa 23. Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka wa 23. Nataka uone, tukivuka hapo, watumishi wa Mungu na watu wa Mungu mnaonisikiliza, tukivuka mahali pa kuwa huru mbali na dhambi, nisikilize kwa makini, mbali na dhambi, dhambi likaondoka kwenye maisha ya watu walioko duniani wanaolitia jina la Bwana, nataka niwaambie ukweli, dhambi ikaondoka ndani yako, dhambi ikaacha kutawala maisha yako, ukivuka hapo, kuna vitu vingine wala hautakemea. Kwa sababu hakuna utumwa mbaya kama wa dhambi. Mimi nawaambia, dhambi ni utumwa mbaya sana. Yaani kuna mtu hapa hapendi kufanya zinaa, lakini anafanya kwa sababu ya dhambi inayotawala moyoni mwake. Kuna mtu unaweza kukuta hapendi kuwa muongo, lakini anakuwa muongo kwa sababu ya nini? Dhambi inayotawala maisha yake. Kwa hiyo tukivuka hapo, hatutakuwa hivi. Hebu ngoja nikusome. Nimekuambia haijalishi una kipawa gani, una huduma gani, umeokoka, unaimba, unahubiri, ni mwalimu wa neno la Mungu, unakemea pepo zinakimbia, Tanzania wanakujua, sijui hapa wanakujua, lakini dhambi kitawala maisha yako, mwelekeo wa maisha yako umeharibika. Angalia. Ukisoma mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Angalia ile mstari. Ondokeni kwangu ninyi mfanyao nini? Hao wanaoambiwa ni wale waliotoa pepo. Ni wale waliosema unabii. Alafu Yesu anasema sikuwajua ninyi kamwe.
Kwa nini hakuwajua? Dhambi ina tabia ya kukuficha mbele za uso wa Bwana. Yaani dhambi ikitawala maisha yako inaweka kiambaza kati yako na nani? Na Mungu aliye hai. Utafanya kazi, utaimba, utahubiri, utafundisha neno, utakemea pepo zikatoka. Lakini atasema ondokeni kwangu ninyi mtendao. Mtendao nini? Kwa kuwa sikuwajua ninyi kamwe. Wewe unajulikana na nani? Unajulikana na nani? Kuna watu mnajulikana kwenye fellowship, mnajulikana kwenye kanisa lako. Unajua mtumishi wa Mungu, mimi niko pale EAGT, mimi niko pale TAG, mimi niko pale KKT, mimi niko pale fellowship, mimi niko mimi niko kwa mchungaji fulani. Hata ukimpigia simu atakwambia mimi nasali pale. Ni kweli mchungaji wako anakujua. Lakini Yesu anakujua. Kwa hiyo kikwazo namba moja, dhambi. Kwa hiyo ndugu watajikuta mwelekeo wao kumbe ulishalibika, walishakengeuka, lakini waliendelea kutoa pepo, wakafikiri kutoa pepo ni tiketi ya kufikia hatima njema. Kutoa pepo hakukupi kufikia hatima njema, wala kutoa unabii hakukupi kufikia hatima njema. Kwa sababu baraka ya kwanza ambayo Mungu ametubariki sio pesa, sio kutoa pepo, sio upako. Baraka ya kwanza ni kututenga sisi na dhambi. Hiyo ndio baraka ya kwanza. Ngoja nikusomee hapo nimalizie Matendo ya Mitume. Unasema mtumishi anaongea nini? Kwa sababu wengine nikizungumza hapa baraka unawaza magari. Baraka unawaza nyumba. Baraka unawaza hela. Hela ni kitu kidogo, kuna muujiza mkubwa kuliko hela. Mwenelewa vizuri? Kuna muujiza ambao utaleta vitu vyote unavyoviwaza. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikufungulie, nikufungulie uweze kuona. Angalia ile sura ya tatu Matendo ya Mitume. Mstari ule wa 20 wa 25 mpaka wa 26 au tuanzie wa 24 mpaka 26. 24 mpaka 26. Anasema naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walinena, walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu akimwambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. My God. Nataka unisikilize. Kwa sababu ya Mungu kumtuma Yesu kwetu kwanza ilikuwa nini? Sio atupe upako. Hiyo sio sababu ya kwanza. Sio atupe vipawa. Hiyo sio sababu ya kwanza. Sio atupe huduma. Hiyo sio sababu ya kwanza. Hiyo haikuwa sababu ya kwanza. Biblia inasema ninyi mmekuwa wana wa manabii na wana wa maagano yale. Kwa hiyo sisi sio watu ambao tuko hewani hewani, lakini ni wana wa manabii, Biblia inasema. Haleluya. Na wana wa maagano. Maagano gani? Maagano ambayo Mungu baba yetu aliagana na baba zetu, anamsema Ibrahim, aliagana naye akasema katika uzao wako ulimwengu mzima utabarikiwa. Na anasema akisha kumfufua yule mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu kwanza kwa sababu moja tu. Kwa nini Yesu alitumwa kwetu kwanza? Anasema ili kuwabarikia. Maana yake ili awabariki. Baraka ya namna gani? Kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Haleluya. Kwa hiyo baraka ya kwanza
ambayo unatakiwa kuwa nayo kama Yesu ameingia ndani yako. Baraka ya kwanza ni Yesu kukutenga na maovu yako. Kwa nini? Mungu anajua madhara ya maovu. Maovu yatakuondoa kwenye mwelekeo, maovu yatakuondoa kwenye njia. Haijalishi una upili, haijalishi una kipawa, haijalishi ni mtumishi, lakini maovu yanaweza kukuondoa kwenye njia. Aleluya. Aleluya. Watu wa Mungu, maovu ni kikwazo. Narudia tena, vijana wa kike na wa kiume, maovu ni kikwazo kikubwa. Mahali pengine ndio maana Biblia ilitabiri kwamba vijana mlitakiwa muone maono, mlitakiwa mtembee na maono ya kimungu ndani yenu, lakini maono hayaachiliwi kwenu, hamwezi kuwa na hayo maono. Kikwazo ni maovu, ni maovu. Na huu ndio mzizi mkubwa ambao Yesu aliushughulikia kwanza. Baraka ya kwanza ni kukutenga wewe na maovu. Maovu ndio chanzo cha vitu vyote. Dhambi ndio iliyosababisha madhara yote. Unaposikia roho ya mauti, haikuingia kabla ya dhambi. Unaposikia umaskini, haukuingia kabla ya dhambi. Mungu hakumuumba mtu maskini, hakumuumba mtu maskini. Umaskini umekuja baada ya anguko. Laana zimekuja baada ya anguko. Mashetani yametawala watu baada ya anguko. Kwa hiyo dhambi ndio ilifungulia kila kitu. Sasa usikimbilie kuyafukuza mashetani kama hujawa tayari kujitenga na dhambi. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo dhambi ikiondoka kwenye maisha yako, kuna vitu vitaondoka automatically. Kwa sababu kuna vitu vinapata nguvu juu yako kwa sababu ya dhambi. Unaombewa leo, unafunguliwa. Mwaka ujao tena, kuna matatizo mengine yameibuka, yamefunga maisha yako. Unaombewa, unafunguliwa. Miezi kadhaa, kuna mengine yanainuka tena. Maroho tena yanaachilia magonjwa. Unaombewa, unapona. Baada ya muda, jambo linatokea tena. Nini? Kwa sababu kuna kitu hapo kinachovipa uhalali, na hicho kitu kinaitwa dhambi. Dhambi, Yesu akiondoa dhambi kwenye maisha yako, kuna vitu automatiki vitaanza kusalenda, vitaanza kuachia, maana mahali pa kukaa hapo. Aleluya. Kuna vitu vinakaa kwa sababu dhambi bado inatawala. Saa unapoenda msalabani kwa Yesu, ukamwambia Yesu, ninaomba unitenge na dhambi, kuanzia leo uyasafishe maisha yangu, na kwambia dhambi ikiondoka, kuna vitu vinaachia automatic. Aleluya. Wangapi wananielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana vita ya kwanza sio wewe na shetani. Dhambi ndio vita kubwa. Dhambi. Kwa sababu dhambi haiangalii sauti. Haiangalii sauti kubwa. Haiangalii raba baba baba, haiangalii dhambi. Chungaji anajua dhambi inaangaliaga kola. Haiangalii kola. Haiangalii waskofu. Haiangalii utume. Mimi ni mtume na nabii. Dhambi haiangalii utume na nabii. Dhambi haiangalii hicho. Dhambi haiangalii. Mimi nina upako unamwagika mpaka kwenye miguu. Dhambi haiangalii upako. Dhambi haiangalii. Dhambi haiangalii mbwembwe, haiangalii dhebu. Unajua, yani mimi ninasali kanisa la KKT, yani pale tukiabudu upako una. Dhambi haiangalii dhebu. Inaweza piga kuanzia bishop mpaka tukondoo huku twa chini. Dhambi haiangalii. Unajua mimi natokea TAG, yani sisi ndio kanisa la kiroho. Wewe, dhambi haiangalii dhebu. Inaweza wapindua pindua wote humo ndani. Dhambi haiangalii hicho. Haleluya. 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 Mashariki na magharibi, anayetenga mwanadamu na dhambi ni Yesu peke yake. Tumishi hawezi kukutenga na dhambi. Upako hauwezi kukutenga na dhambi. Kipawa hakiwezi kukutenga na dhambi. Lakini Yesu peke yake.
Yeye ndiye aliyepewa uwezo huo. Anasamehe dhambi duniani na anaiondoa dhambi kwenye maisha ya wanadamu. Yesu anapopata nafasi ndani yako, ana uwezo wa kuondoa hiyo dhambi. Lakini kama kipawa au kama huduma au kama chochote kile kikipata nafasi ndani yako, hakiwezi kuondoa dhambi. Hakiondoi dhambi. Hakiondoi. Hakiondoi dhambi. Kuhubiri ninakohubiri hakuondoi dhambi. Hakuwezi kuondoa dhambi ndani yangu. Yesu peke yake ndiye anayeweza kuondoa dhambi. Yeye peke yake. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mwalimu, hakuna mwinjilisti, hakuna yoyote anayeweza kutoa damu yake ikaondoa dhambi. Ni damu ya Yesu. Haleluya. Ndio maana kikwazo kikubwa ni dhambi. Narudia tena, kikwazo kikubwa ni nini? Ni dhambi. Kwa dhambi unazofanya zinakutenga na Mungu, na kwa sababu hiyo utatembea mwelekeo wa maisha usio wa kwako. Na kueleza ukweli, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo. Kumbe unapotenda dhambi unasema nimekuja kuomba usajili kwako shetani. Sasa unapoomba usajili kwa shetani, unajua kinachotokea? Unajua Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa unaposema nakuwa registered kwako, anachofanya anakuchinja, anakuua, anakuharibu. Hasa anaharibu mifuko ya maisha yako. Kwa hiyo ndio maana nakwambia jambo la kwanza, kikwazo cha kwanza cha wewe kutojua mwelekeo wako na kuwa na mwelekeo wako sahihi wa kimungu ni dhambi. Jamani, jamani, ukimpa Yesu nafasi kubwa kwenye maisha yako, ukayatoa maisha yako kwa Bwana kwa uaminifu, na Bwana akakubarikia kwa kukuepusha na maovu na kukutenga na dhambi, nataka nikwambie ukweli kabisa, kuna vitu vingine hutamwambia Bwana nipe, kwa sababu vilisha alishavitoa viko kule. Yaani utakapoingia kwenye hayo maisha unakutana navyo vimekaa bila kusudi. Sijui unanielewa. Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Kuna vitu vipo automatic. Vipo. Biblia inasema hao wa mchao hawahitaji kitu. Kwa nini hawahitaji kitu? Kwa sababu Bwana anawapa vyote. Hawahitaji, maana yake hawana uhitaji na kitu. Kile kitendo cha kuwa na viwango vya kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kujiepusha na maovu na kumheshimu Mungu kwa viwango vya juu. Mungu anakuwa number one kwenye maisha yako. Na hawi tu number one, anakuwa ndio pumzi. Anakuwa ndio maisha yako. Anakuwa ndio kila kitu. Mungu akiwa halisi hivyo kwenye maisha yako, huhitaji kitu. Kwa nini tunahitaji? Kwa sababu dhambi inatuwekea vikwazo kwa Mungu aliye hai. Na jioni ya leo niko kukualika kwamba tumlilie Mungu Jehova. Atutenge na maovu na dhambi. Na hii kitu nakwambia, Mungu hata kulazimisha. Mungu anahitaji mwiti hiyo wako wa imani ndani ya moyo wako, kwamba Bwana Yesu, niko tayari kuachana na dhambi na kukufuata wewe. Hautapungukiwa. Mungu hatakuacha. Atayatengeneza maisha yako na yatakuwa maisha bora sana. Haleluya. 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 Wewe ni uzao wa kinabii. Wewe ni mwana wa manabii na wa maagano, na hasa wa agano la Kristo. Wewe ni uzao wa Mungu. Kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi. Kwa hiyo ndani yako kunatakiwa kuwe na hasira, kuwe na hali ya kuchukia dhambi kama ambavyo Mungu anachukia dhambi.
Ndani yako kunatakiwa kuwa na hali ya kuchukia dhambi. Unakumbuka habari za Yusufu? Kama angezini na mwanamke, nini kingetokea? Angekuja kuwa waziri mkuu wa Misri. Alipokataa kuzini na mwanamke, alimjibuje yule mwanamke? Nifanyeje ubaya huu? Sio ni mkose bosi wangu, sio ni mtende vibaya bosi wangu, ni mkose Mungu. Hata kama ndugu zangu wameniuza, lakini ninajua ninaye Mungu. Hata kama wao walinitupa, lakini ni Mungu aliyenileta hapa. Niko tayari kwenda gerezani kwa sababu ya Mungu. Ndio maana yake anazungumza Yusufu, akashinda lile jaribu. Nini kilitokea? Mungu akaenda naye mpaka gerezani, akawa anampa kibali mpaka kwa wanyampala. Aliyekuwepo gerezani kufumba na kufumbua miaka michache, anakuja kuinuka kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Misri. Kwa lugha ya kawaida alikuwa ndiye mtawala, kwa sababu hakuna chochote Farao alikuwa anafanya. Mihuli ya Farao iko kwa Yusufu, amri na sheria ziko kwa Yusufu. Yeye ndiye anaambia jeshi nyanyuka, linanyanyuka. Anawaambia watu panga foleni, wanapanga foleni. Anawaambia watu fanya hiki, wanafanya hiki. Yusufu aliyekuwa Mwebrania, nini alishinda? Na kikwazo cha dhambi. Dhambi ilipotaka kuvuruga mwelekeo wake, akasema no, ndugu wamenikataa, potelea mbali, hakuna anayenithamini, potelea mbali. Nimekuja kwenye hii nyumba, najua ni Mungu alinileta. Sasa unaposema nitende dhambi ili uniongezee mshahara kama ni kazi na nifukuzwe, lakini siko tayari kutenda dhambi. Kwa nini? Najua ninakokwenda. Nilikokuwa kwa baba yangu, niliota ndoto, nikajiona mimi ni kama jua, nilijiona nimesimama juu, ndugu zangu wananiinamia. Najua ile ndoto Bwana alinionyesha, vile nitakavyokuwa huko mbele niendako. Leo nikitenda dhambi, lile jambo halitatokea. Kwa sababu hiyo, siko tayari kumkosa Mungu aliyenionyesha ninakokwenda. Hata kama mazingira ya nje yanaonyesha hakuna mwelekeo, lakini ninayo ndoto. Watu wameua ndoto zao kwa sababu ya dhambi. Yusufu alishinda. Dhambi ni kikwazo. Zina, uongo, masengenyo, ushirikina, kuabudu miungu, kunyenyekea mizimu ya ukoo wako, kunywa madawa ya kienyeji, kwenda kutambika kwenye makaburi, kutembea na waume za watu, kutembea na wake za watu, kufanya uasherati vijana. Dhambi inaharibu maisha yetu. Dhambi inaharibu mwelekeo. Asikuliwe Mungu kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za nani? Dhambi inanyanyasa, inatesa. Dhambi inatesa. Unakuwa kama msukule. Kijana akikwambia njoo, unaenda. Kulia geuka, uje geto saa tatu. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Inaondoa heshima, inaondoa utu wako. Dhambi inaacha vilio kwenye maisha yako, kwenye moyo wako. Dhambi inaacha mauti. Dhambi inaacha mambo yamekuharibikia. Dhambi inaandika historia mbaya kwenye maisha yako. Dhambi ni mbaya. Dhambi imekufanya ufanye mambo ambayo hata mama yako mzazi yamkini hajawahi kufanya. Na hakuna anayejua, moyo wako unajua. Dhambi inafanya uuze mpaka nafsi yako kwa shetani. Watu wameenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, mabinti, vijana wamehusika kutoa mimba. Dhambi wamemwaga damu isiyokuwa na hatia. Dhambi, wewe unafikiri uko salama, kumbe ulimwengu wa roho umeharibu mwelekeo wako. Na ndio maana nafsi yako haiko sawa. Ukikumbuka miaka uliokuwa mtoto na ulivyo sasa,
kuna vitu vingi vimekaa huko ambavyo ni siri yako na ni mzigo. Umebeba mzigo ni kama umebeba gunia la misumari. Unachomwa chomwa na huo mzigo. Kuna watu hata akilala peke yake kuna mambo ya kimchia kwenye ufahamu anaanza kulia machozi. Hayo ndio madhara ya dhambi. Huwezi kufika unakotakiwa kufika. Hata kama utatabiriwa, utaombewa, lazima Yesu akutenge na dhambi. Lazima umruhusu Yesu akutenge na dhambi kwanza, ndipo mengine yatafuata. Kuna mtu ndani yake anasema, mtumishi, wewe ujui tu, lakini mimi sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe na mimi, kwa sababu ninajua historia ya maisha yangu juu ya yale niliyofanya. Na wakati mwingine nimejaribu sana hata kujiombea, lakini yale mambo kila nikikumbuka naona kama vile Mungu hawezi kunisamehe. Na sidhani kama hii dhambi inayotawala maisha yangu itakuja kuondoka. Nimejitahidi sana, nimeshindwa. Roho Mtakatifu anakuona na Roho Mtakatifu yuko tayari kukusaidia. Umekuwa ukijisemea hiyo sentensi kwenye moyo wako hata kama hakuna mtu anayejua. Unasema sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe haya niliyofanya. Nilifanya vibaya sana. Nataka nikwambie Mungu anasamehe na anasamehe. Hii ndio sababu alimtuma mwanae wa pekee. Na jioni ya leo inawezekana ni jioni yako. Na unasikia sauti ndani yako, na nilipokuwa nafundisha hapa Roho Mtakatifu anakuambia kabisa kwamba hiki ndio kikwazo cha maisha yako. Na unasema mtumishi, natamani leo Mungu anisamehe na anitenge mbali mbali na dhambi. Mimi sijui, lakini Mungu anajua. Unasikia ndani yako kwamba Mungu akusamehe na akutenge mbali na hiyo dhambi ambayo inawezekana umekuwa ukiona, unajiombea mwenyewe, lakini unaona kama vile hawezi kukusamehe Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo ni jioni yako. Na hicho kikwazo kikiondoka kwenye maisha yako, wengine waliposamehewa dhambi walipokea na uponyaji. Wengine waliposamehewa dhambi walipokea na ukombozi. Walifunguliwa kwenye vifungo. Kwa hiyo kama unasikia ndani yako kumwambia Mungu akusamehe dhambi zako na kutenge mbali na hiyo dhambi ambayo unaijua imekutesa kwenye maisha yako, imekuweka kwenye kifungo. Hiyo dhambi, mengine yote una shida nayo, unaweza kuiacha, lakini kuna dhambi haikuachi, imetawala maisha yako vya kutosha. Unasema mtumishi, nisaidie kuomba Mungu anisaidie na anitenge na hii dhambi. Kwa unaweza ukasogea hapa mbele, unaisikia hiki nilichokuwa nazungumza. Anataka samehe, anataka wagonge muhuri mpya, na huo ni muhuri wa ukombozi, muhuri wa kiungu, muhuri ambao utawatambulisha kwenye ulimwengu wa roho kwamba ninyi ni wana wa Mungu aliye hai na wenye haki wa Mungu. Sema, e Mungu Baba, niko mbele zako jioni ya leo, ninanyenyekea kwako, nimesikia neno lako, nimeyajua maovu yangu na dhambi yangu. E Bwana, ninanyenyekea kwako jioni ya leo, unisamehe maovu yangu yote niliyoyatenda mbele ya macho yako. E Bwana, nimefanya maovu mbele ya macho yako, hakuna ajuae, lakini wewe unajua. Wewe uliona nilipokosea, nilipotenda dhambi. Wewe uliona, na jioni ya leo ninanyenyekea kwako, unisamehe Bwana, unioshe Bwana katika damu ya Yesu, unitakase
dhambi zangu na maovu yangu yote. Unisafishe Bwana kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Unitenge na maovu haya juu ya maisha yangu. Unitenge na dhambi kama ilivyo mashariki na magharibi. Ee Bwana, kwa damu ya Yesu, ondoa kifungo cha uovu kilichofunga maisha yangu. Jioni ya leo unikomboe tena, uniokoe tena, unisafishe tena katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ee Yesu, nafungua moyo wangu, ingia ndani yangu, uyaokoe maisha yangu, uyatenge maisha yangu na dhambi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nioshe Bwana, nisafishe Bwana, nioshe Bwana, nisafishe Bwana. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, unitakase na unigonge muhuri wa ukombozi kuanzia jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na uniondolee maovu yote yaliyokuwa yamekaa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ee Bwana, ondoa dhambi na maovu na madhara yote yaliyosababishwa na dhambi juu ya maisha yangu na uzao wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ninajiweka wakfu mikononi mwako, mimi ni wako, niongoze Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako, mimi ni mwanao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unibariki Bwana kwa kuniepusha na maovu yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa kunisamehe na kuniokoa na kunikomboa na kunitakasa jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funika macho yako. Yesu, Mungu akisamehe anasahau, na nafsi yako isikie neno hili ya kwamba Bwana amekusamehe kabisa. Mungu akikusamea na sahau. Hii ndio sababu Yesu alidhihirika msalabani, ili ayabebe maovu yako. Nguvu ya dhambi inaondolewa kabisa kwenye maisha yako, na kila roho zilizopata mlango kupitia dhambi hazina nafasi ya kutawala wala kuvuruga maisha yako. Roho ambazo zilipitia mlango wa dhambi hazina nafasi kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu wa kugonga muhuri wa ukombozi, uchungu na mateso na mkandamizo wa msiba wa dhambi vinayeyuka kabisa. Na ndani yako, baada ya maombi haya, unapokea amani timilifu itokayo kwa Bwana, na ukombozi halisi wa kiungu, na mwelekeo wa maisha mapya unaanza, na utukufu wa Bwana unarejea kwenye maisha yako, na nguvu za Bwana zinarejea, na vilivyokufa kwa sababu ya dhambi
vinafufuliwa na kuwa hai, na vilivyoibwa na kutekwa vinarejea kwenye maisha yao. From now, kuanzia sasa, karabasiki ya darabasa, na mwambie Mungu, ninajitoa kwako mimi na uzao wangu. Kuanzia leo sisi ni uzao mteule na takatifu. Endelea kuomba kule nyuma. Ninaona Roho Mtakatifu yuko tayari kuwagonga watu muhuri hapa. Na usiogope nguvu za Mungu zinazokushukia sasa hivi. Dakika chache tu, dakika moja, nguvu za Mungu zinazoenda kukushukia wewe ulioko mbele, wala usiogope. Na mpaka kule nyuma, Roho Mtakatifu yuko tayari kukugonga muhuri wa ukombozi na kusababisha chochote ambacho si cha Mungu, na kila ufalme ambao ulikuwa unatawala maisha yako kupitia mlango wa dhambi, mene mene tekeli na peresi, huo ufalme umepimwa kwamba hutaki kuendelea tena. Hayo mapepo hayataki kukaa kwenye maisha yako. Roho ya uasi haitakaa tena ndani yako, kwa sababu mwisho wake ni leo, katika jina la Yesu aliye hai, na kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu na nguvu za Bwana zinapita kwenye moyo wako sasa. Vifungo vinakatika kwa jina la Yesu aliye hai. Maagano yanapasuka, maovu yanaachia kabisa, mapepo yatakaa. Falme wa giza hautatawala maisha yako. Damu sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea kuomba huko nyuma. Damu ya Yesu ikutakase, ikutakase nana kuanzia sasa. Haya, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakomboa nafsi yako. Hicho kifungo kinakatika. Ninapasua wewe roho kuanzia sasa, sasa. Kwa damu ya Yesu aliye hai, funguka sasa. Haya, komba muhuri wa roho, muhuri wa ukombozi kwenye maisha yako kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakomboa maisha. Haya binti, pokea muhuri wa ukombozi, funguka kwenye maisha yako kuanzia sasa. Na pepo na roho ya uasi haitatawala maisha yako kuanzia dakika hii, kwa damu ya Yesu. Yes, Bwana akugonge muhuri, Bwana akugonge muhuri ndani yako, Bwana akugonge muhuri. Ya upokee sawasawa na kiu yako. Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa.